mimi nimefika hapa kwa niaba yangu binafsi na familia yangu na vile vile kwa niaba ya serikali ya Kenya tuje tulete rambirambi zetu kwa ndugu yangu Joash Mahangi na familia yake kwa kumpoteza mzee Alex Abel. Mimi nataka niseme pole sana mzee Gongera, vile tumeambiwa hapa alikuwa ni mzee wa bidii na tumeona amelea family ya watu wenye bidii kubwa na tumekuja kusherehekea pia baraka ya Mungu kwa mzee huyu miaka 101 ni baraka ya Mungu sio wote wanaweza kufika pale na ndio tumekuja hapa kusema shukrani kwa Mungu kwa kutupa mzee huyu alee familia na tumebahatika kupata kutoka hiyo familia tumepata marafiki na viongozi Deputy Governor wa Kisii akiwa ni mtoto wa mzee huyu ni mtu amelelewa na mzee ambaye alikuwa ni mtu wa bidii najua hivyo kwamba alikuwa ni mtu wa bidii kwa sababu rafiki yangu huyu Joash Mahangi wakati alipanga safari ya kwenda Marekani alikuja kwangu mimi nilikuwa na hustle hapo City House hapo Nairobi nilikuwa nauza tikiti ya ndege huyu mwana sio ya kwamba nilikuwa na pesa ya kununulia tikiti lakini ni kwa sababu ni mtu wa kujipanga alinipatia hundi ama cheki yenye haikuwa na tarehe na akaniambia siku moja nitakwambia lini utaweka cheki hiyo kwa benki na akachukua tikiti na mimi nafurahi ya kwamba nilichangia mahali padogo yeye aende Marekani nasema pongezi rafiki yangu Joash Mahangi wengi wanashangaa urafiki yangu na Joash Mahangi hata wakati tuko na vyama tofauti sisi bado ni marafiki kwa sababu mahali tumetoka kama mtu amekuinua mahali kilikuwa kimeumana lazima kwa maisha yako umkumbuke Na ndio sababu hiyo huyu mungwana ni rafiki yangu. Mimi nataka niseme asanteni sana wale waliokuja tumsindikize shujaa huyu mzee Gongera. Na kwa sababu nyinyi ni watu wazuri na vile imesemekana hapa mulitupatia kura zenu. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na mimi tukaunda serikali ya Kenya. Na kuna mambo tulikubaliana na nyinyi. Kuna wengi ambao wako na maneno wanasema Jubilee haijafanya chochote. Mimi nataka niseme hivi. Wakati tumechukua usukani 2013, watu waliokuwa na stima hapa Kisii walikuwa watu 1027. Kufikia Desemba last year, mwezi mmoja uliopita, watu ambao wamewekewa stima Kisii County ni watu 1114. We have connected 5 times the number of people who are connected to electricity in 2013. Tumejenga barabara tofauti tofauti hapa Kisii. Jumbe wenu hapa Alpha Mirunga anajua. Amekuwa kwa ofisi yangu wakati tulipata matatizo kwa barabara yenu
ya Umuringamo kwenda Igenjo hiyo barabara ya Masege kwenda mpaka Mtongo. Leo tumewabadilishia contractor kwa sababu kuna contractor mzembe alikuwa pale. Tumeweka sasa mtu Chinese afanye hiyo kazi, na mimi nataka niwahakikishie ndani ya mwaka moja tunataka hiyo barabara ikamilike. Kuna barabara zingine zinaendelea. Mimi nimekuja hapa katika hii constituency, nimeenda na mheshimiwa wenu tukaanza technical training college pale. Sasa tumeweka equipment, na mimi nataka niwaambie hivi karibuni nitarudi kuifungua rasmi. Na huyu Alpha mjumbe wenu, nilikuja hapa tukaanzisha technical tukaanzia Kenya Medical Training Center ambayo saa hii inaendelea kujengwa. Na nataka nimshukuru mjumbe wenu kwa kuweka pesa za CDF na kuweza kujenga. Na mimi nataka niwahakikishie hata sisi kama national government we are going to support that KMTC. Mimi nataka niwaambie kwamba katika hii safari mimi nimekuja katika uwanja huu. Wakati nilikuja katika uwanja huu mliniuliza tujenge madarasa hapa katika shule ya Tendele hapa primary school. Na niliwapatia shilingi milioni 1.5 ya kujenga hiyo shule. Nilikuja katika uwanja huu ili kuunga mkono mahasla watu wa bodaboda wa hapa constituency yenu hii. Ni kweli ama si kweli? Na ni kwa sababu mimi ninaamini ya kwamba tunaweza kumsaidia mtu mdogo na biashara yake, na kwa sababu kuna Mungu mbinguni, hiyo biashara yake siku moja itakuwa biashara kubwa. So mimi nataka niwaulize ndugu zangu, tumekuja hapa kusindikiza mzee ambaye alifanya bidii, alichuna chai, akafanya biashara mbalimbali, akafanya mambo mbalimbali ili kuhakikisha kwamba watoto wake wanasoma na watoto wake wanalewa vizuri. Na waulizeni, sisi twende tuweze kutembea pamoja, na wakati ukifika ninyi wananchi ndio wenye kuamua. Ukweli ama si kweli? Ukweli ama si kweli? Mimi najua mnasikia Kenya hii iko na mambo mengi, watu wanasumbuka na mambo ya hasla na mambo ya wimba. Mimi nataka niwaambie watulize boli. Hasla si adui ya mtu yeyote. Hasla, adui ya hasla si mtu tajiri. Adui ya hasla ni umaskini na ukabila. Mimi nataka niwaambie tafadhali, niliwaahidi ya kwamba tutabadilisha mjadala Kenya hii. We said we are going to change the conversation in our country. It is not going to be about leaders and positions and power. It is also going to be about ordinary people. Mtu ya mkokoteni, mtu ya wilbaro, mtu ya mamamboga, pia wao ni wa Kenya and they must be part of the conversation. Tunaelewana jamani? Mimi nashangaa watu wanazunguka na wilbaro. Shida yenu ni nini my friends? Kama alama ya chama ni wilbaro, si ile alama ya chama ingine ni chungu? Na alama ya chama ingine ni kuku? Na alama ya chama ingine sijui? Siku nyingi tumeambiwa yale mambo former prime minister alikuwa anasema hapa. Siku nyingi tumeambiwa tutazalisha uchumi, alafu vijana watapata kazi, alafu itapatikana kazi. Mimi nataka niwaambie vijana wa Kenya,
hawataki tena kuambiwa ati kazi itapatikana. Sisi tunataka kukubaliana ni kazi gani, ni mahali gani, ni siku gani tutaweza kutembea hiyo pamoja, safari pamoja. Na ndio tumesema tutabadilisha muundo wa uchumi wa Kenya. Hatuwezi kuendelea na ile ilikuwa inaitwa trickle down. Ati tunangojea kampuni mbili tatu kubwa isaidiwe na serikali ndio iweze kuajiri watu hapa chini. Tunasema hata mtu hapa chini anaweza kusaidiwa ili biashara yake ikue, ili tuweze kuzalisha uchumi kutoka mashinani. Nataka mnisikize vizuri. Na nataka wale wanatushutumu watusikie vizuri. Mimi ninasema hivi. Vile tunaweza kusaidia kampuni ya Safaricom. Vile tunaweza kutengeneza environment, business environment ya watu wa Kenya Power na watu wa Kenya Breweries na wale wanafanya biashara kubwa. Tunaweza pia kutengeneza environment mtu hapa chini aweze kufanya biashara yake, kwa sababu kazi ni kazi na biashara ni biashara. Nani alisema, nataka mnisikie vizuri, nani alisema eti lazima mtu apatiwe kazi na kampuni kubwa? Hata huyu mdogo hapa anaweza kufanya biashara hata na yeye. Business must not necessarily be big business. Even small enterprises are equally business, and that is what we must support. Vile tunaweka pesa ya CDF, nataka mnisikize. Tunaweka pesa ya CDF saizi milioni 100 kujenga shule na kufanya maendeleo mengine. Hiyo serikali tunaunda na mahasla. Tutaweka milioni 100 nyingine ya kupatia pesa ya kufanya biashara mama mboga, mti ya wheelbarrow, mti ya mkokoteni, mti ya bodaboda, kwa sababu tukisalisha uchumi wa Kenya kutoka hapa chini. And I am promising you, we are going to change the economic model of our country. We will stop the trickle down economics. We will do the bottom up economics so that we start from the bottom. Kwa hivyo watu watulize boli. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaulize watu wa hapa Tendele. Mimi nataka niwaulize. Mimi nilisaidia Raila Amolo Odinga mpaka akawa prime minister. Siku hiyo nilikuwa mtu mzuri. Mimi vile vile nimesaidia ndugu yangu mheshimiwa Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa rais mara mbili. Mimi nawauliza, safari hii nikisaidia mahasla, mtu ya mama mboga na yule wa mkokoteni na huyo wa wheelbarrow na huyo wa bodaboda, kuna makosa? Kuna makosa? Unaweza kwa unyenyekevu. Wakati ile mimi nasaidia watu wakubwa nilikuwa mtu mzuri. Saa hizi nimesema hata hawa wadogo jameni tuwasaidie. Ninaanza kuishiwa maneno. Oh, wheelbarrow ni takataka, lazima mkokoteni ni takataka. Sasa mimi nawauliza nyinyi. Mimi nawauliza watu wa Kisii. Si tuko na mradi wa serikali inaitwa kazi mtaani. Si watu magraduate wanachukua panga, wanachukua slasha, wanaenda kupata nyasi. Sasa tofauti ya hiyo kazi mtaani na kununulia mama wheelbarrow aweke matunda yake ndio aweze kuuza. Hiyo kubwa hapo tofauti. Wameisha Kenya marafiki zangu. Hakuna watu wa kudanganya tena. Mimi nataka niseme nikiwa hapa Kisii, tutabadilisha mwenendo na muundo wa uchumi wa Kenya. Hatutaendelea kusema tunaweka pesa huko juu ndio ikuje chini, tutaweka pesa hapa chini ili tukisaidia wale wa huko chini, wale wa huko juu watajipanga kwa sababu wako na uwezo. Hayo ni mambo ningependa kusema. Na mwisho, wacha mimi niseme hivi.
Mimi nawauliza viongozi wote katika taifa letu la Kenya. Tafadhali tuache kutumia vijana vibaya kuwapiganisha na kuchukua vijana wafanye vita visivyo na maana ya kisiasa. Mimi nawauliza lugha yetu tuache kiburi na tuache matusi. Hawa wa Kenya wanajua mahali wanataka kwenda. Na hakuna wajira tena katika taifa letu la Kenya kwa kudanganywa. Sisi tunataka kutembea pamoja na tunataka kujenga nchi yenye inajengwa kwa msingi wa amani na kila Mkenya ajihisi ya kwamba yeye ni Mkenya kama yule mwingine. Sitaki kusema uzuri wangu. Nawashukuru sana. Na mimi nataka niwahakikishie mimi nitarudi tena na tena na tena kwa sababu safari hii nilikaribisha nirudi tena kesi. Poleni sana kwa huyo shujaa wa taifa letu ambaye tumepoteza. Poleni tena. Poleni watu wa Kisii hapa na Wakenya wote. Mimi nataka niseme asante sana kwa kunisikiza. Nasae abasezeni.